Wazetiala, Wareboha, Wamama Mme, Asanteni Sana, Adwa Nyuba Muriaga, Muriaga Rege, Ngai Ni Mwega, Ngai Ni Mulene, Tuehamwe, Tunaona mimi ni adhoniwa kweli, Asanteni Sana. Kitu ya kwanza nataka niwaambie watu wa Mount Kenya, watu wa Nyeri, watu wa Kieni constituency ya kwamba muliza ndume. Na ndume ambaye mko naye ni bwana Kanimu Kaka. Huyu ndume mimi ningekuwa Raila Molo Dinga hata ningemchukua kama deputy president. Ametosha. Tumetembea na yeye hapa nchini Kenya. Kwa nini nawaambia hivyo? Kwa sababu tumetembea na yeye hapa nchini Kenya. Tukaenda Siaya anajulikana na anashangiliwa. Tukaenda Malaba kwa boda ya Kenya na Uganda ana town akakaribishwa. Tukaenda Vihiga County akakaribishwa. Tulikuwa na yeye Narok na Kajiado akakaribishwa. Kesho tuko na jana tulikuwa tena Naro tena kakaribishwa. Kesho tena tuko na yeye kule Kilifi. After hiyo Mombasa, after Mombasa tuko na yeye Kwale, kisha Taita Taveta. Huyo mjumbe kama huyo mtu mwenye anasimama na yeye hapa Kieni ni wazimu si wazimu. Huyo ndio mgogoro kisio. Huyo huyu ako sawa na ako at the national level. League anacheza ni kweli. Hata hajapia hajafika Premier League ya Kenya. Sasa watu wa Nyeri nataka niwaelezee kwa unyenyekevu. Mimi niliwacha matusi kitambo. Siku hizi nimegundua siri ya kufika kwa watu ni kwa roho ya na kuwatongoza polepo. Si ni ukweli? Nataka niwaelezee kitu ya kwanza. Nyinyi watu wa Nyeri mmekaa katika serikali, kitu ya kwanza mlipigania hii nchi. Dedan Kimathi mwenyewe alitoka hapa. Mliproduce a very strong warrior. Si ni ukweli? Alafu mkaproduce President of the Republic of Kenya ambaye ni Mwai Kibaki. Si ni ukweli? Kisha watu wa Central wote waka produce another president ambaye anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo mmekuwa kwa serikali throughout. Ukweli ama uongo? Saizi mtakubali muende opposition? Jamani, nilipokuwa nikikuja hapa mheshimiwa Kanini, nimeona barabara imetengenezwa. Si iko sawa kabisa? Na nyinyi ni wanabiashara, na nyinyi ni wakulima. Mtakubali wilbaro iletwe hapa? Wilbaro moja itabeba fertilizer ya shamba nzima. Mbona mnakubali wilbaro? Na huyu jama wetu ambaye ni deputy president amekuwa serikali miaka 10. Si ni kweli? Kama deputy president, wilbaro ni shilingi 3,000-4,000. Tuseme 4,000. Ukidivide 4,000 na 10 unapata shilingi 400. Umekuwa deputy president ya Kenya unatuletea shilingi 400 kila mwaka. Huyo mtu aishi akwe? Na wilbaro pia inaribu hata ndoa. Sasa ile umeendesha wilbaro mara 3 mara 4 mkono inakuwa ngumu, si ni kweli? Ukirudi nyumbani ukishika bibi, bibi atakuuliza, "Jamani, unanishika ama unanikanyaga?" Sasa I hope you see matusi jamani, hiyo ni ukweli. Sini sawa? Mimi ndio nilikuwa the most wanted man in Central Province. Sini ukweli? Ile wakati 2017 na handshake ilipokuja, handshake imefanya nisimame hapa leo. Hata nilikuwa naogopa kwenda kwa kina bibi yangu. Kwa sababu ukifika hivyo anasema ni wewe ndio tunakutana na to deal na wewe. Kwa hivyo through hii handshake imetusaidia. Baba aliweka mambo yake kando, interest yake kando, akasema anataka kupasuu interest ya wananchi ya Kenya. Na baba akahakikisha akasaidia Uhuru Muigai Kenyatta kazi.
Na saizi nataka watu wa Central msikize kiongozi wenyu. Ruto pia ni kiongozi, lakini kiongozi ya wa Kalenjin. Si ni kweli? Hapa mko na kiongozi gani? Will you fight with a borrowed soldier? Sazile Ruto akishapata atawaangalia. Leader wenyu saizi ni Uhuru Muigai Kenyatta. Tafadhali msikize kiongozi wenyu. Mkishamsikiza ndio mtaona matunda zinakuja kila mwaka mpaka ifike hapa Kieni. Ila mwisho, tuko na hii mambo tunaambiwa tutatolewa chini tuende juu. Hapa chini tukitolewa, hebu angalia juu, unaenda kwa hewa jamani. Na tunaambiwa tutolewe chini ili uchukue ardhi yetu. Tunakujua venye unapenda ardhi jamani. Tunataka ukiwa hapo chini, pesa iletwe hapo chini. Baba alisema kila familia, kila youth, kila mama, kila mzee utapewa shilingi 6,000 bila kufanya kazi yoyote. Na pili, kutakuwa na free secondary education na free university education. Sio ni sawa? Na pia kutakuwa na free healthcare. Matibabu itakuwa bure. Mama akienda kujifungua, atajifungua bu. Kwa hivyo vijana wetu na wazee wetu, fanyeni kazi zaidi. Baba atakuja kule. Na mwisho kabisa, tunataka tungoje pesa itoke juu ikikuja chini. Sisi hatutaki vijana wetu watoke hapa waende kwa maofisi juu kutafuta kazi. Au utapata na utafukuzwa. Tunataka maviwanda ziletwe chini, vijana waajiriwe. Tunataka pesa itoke juu ya fertilizer ifike chini. Tunataka kazi itoke juu ifike chini. Na kutukifanya hivyo tutasema ni baba, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Na mwisho kabisa, ninawaomba kwa unyenyekevu, jamii nyumba ya Mumbi, mimi mwenyewe kama Babu Owino, ninawaomba kwa unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyu Raila Molo Dinga ni mtu mzuri namba 1. Huyu Raila Molo Dinga tumpigieni kura tafadhali, na atabadilisha maisha watu wengi sana hapa. Asanteni na Mungu awabariki. Koro Raila Nyeri na gari. Kanini ya gerebu wewe? Uhuru Kenya na gerebu wewe?